Darasa la leo tutajifunza namna ya kutengeneza poda ukiwa nyumbani. Poda hii itatumika kwenye kuchora, lakini kwanza tujifunze poda ikoje. Tukianza na namna ya kuiapply hii poda. Kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza ambayo tunatumia tissue moja kwa moja, lakini pia tunatumia brush na poda yetu ni hii hapa. Let's say tunaanza na tissue. Tissue ukichukua ukaikunja vizuri ukaingiza poda, unaona inakuwa inatengeneza smooth texture. Inakuwa ni nzuri kabisa na inafikia weusi haraka sana kama unavyoona hapo. Inabidi utumie round motion, mzunguko, ili kuweza kutengeneza smoothness kama unavyoona. Lakini pia unaweza kutumia brush. Brush nayo unatumia the same way. Kawaida unapokuwa na apply brush lazima uchukue ufute kidogo pembeni uweke, lakini hapa tunafanya kama demonstration. Brush ni njia nzuri sana kupata weusi kwa haraka na smoothness. Na poda inakuwa haijakandamizwa sana kwenye karatasi wala kusuguliwa kwenye karatasi. Hivyo inakuwa imekaa vizuri sana brush kwenye karatasi kama ukijua kuitumia vizuri. Na kama unavyoona hapo inatengeneza smooth. Tofauti na kwenye tissue kunakuwa kama kuna weusi katikati, lakini brush ukiweka vizuri inakuwa smooth na inakuwa even kwenye karatasi nzima, inasambaa vizuri. Lakini tukija kuangalia kwenye upande wa kufutika, tukitumia mono zero eraser, tukianza na kufuta hapo kwenye sehemu mpaka na brush, unaona inafutika kirahisi tofauti na kufuta huko kwenye brush kwenye tissue. Kwenye tissue unaona kabisa inakuwa ngumu kidogo kufuta. Unataka kupiga highlight baada ya kupiga brush yako na hiyo poda inakuwa ngumu. Then tuangalie ukitumia penseli kushade na ukitumia brush. Kwa penseli utatumia side kama tulivyoelekezana, lakini changamoto ya hii ni kwamba inahitajika layers nyingi kufikia weusi, na pia ukikosea unaweza ukashangaa inabaki mistari haitengenezi smoothness inayojitosheleza. Kwa hiyo niwaibie tu tip moja. Unapokuwa unachora, ukitumia penseli kutengeneza weusi wako, baadaye chukua brush, weka na powder, fanya kazi yako. Sina hapo tunaweza kufanya shading na blending kutumia penseli pamoja na tissue, lakini sasa tufanye kwa kutumia brush. You see, unafanya eneo kubwa kwa muda mfupi tofauti na process ambayo unatumia kwenye penseli. Kwa hiyo brush inapunguza muda wa kufanya kazi, lakini pia brush inatengeneza smoothness haraka sana. Hivyo tujifunze kutumia brush. Now twende kwenye zoezi letu ambalo limetuleta hapa, kutengeneza poda. Hiyo ni container na hivyo vifaa vinginevyo ambavyo tunavihifadhi. Hapo tuna msasa, huku tuna container kidogo vinakuwa vinapatikana dukani. Kuna penseli ambayo tunatengeneza graphite powder, lakini pia tunakuwa na compressed charcoal. Na hivi vyote vinapatikana Michoro Hai hapa Dar es Salaam Mwenge. Ofisi imesajiliwa kabisa na inatumia mikoani kote. Na ukichukua penseli yako na msasa unasugua kwenye karatasi kichokunjwa vizuri katikati namna hiyo. Ukifanya usuguaji huu, poda itatoka. Msasa jitahidi namba 120 ni mzuri zaidi kuliko msasa mwingine. Misasa ina namba. Kwa unapoenda kwa fundi pale, nataka msasa, unanunua msasa mbele, nataka msasa namba 120. Then hiyo karatasi mkunjo unakusaidia wakati wa kuweka ndani ya container yako iweze kuingia bila shida yoyote, kwa sababu usipokuwa mkunjo itakuwa kama imesambaa sana. Nao baada ya kufanya kitu kama hicho, tumepata poda yetu ya graphite. Unaweza kuweka nembo yote kutumia ile masking tape, ukaandika 8B, 4B, 6B. Na tunapokuja kwenye swala la compressed, tunafanya the same thing. Unasugua kwenye sasa na kwenye karatasi iliyojikunja kama unavyoona hivyo, na poda zinarahisisha muda. Mtu anapokuwa amekupa poda na ukatumia poda, inatumia muda mfupi sana kumaliza hiyo kazi kuliko unapotumia penseli moja kwa moja. Na kwenye kikopo kilikuwa tayari kina poda chako, tumeongezea poda nyingine. Kumbuka kusubscribe for more. Karibu sana Michoro Hai.